Na Naftali Kinuthia ameweza kufunguka na kusema kwamba anajutia maamuzi ambayo alichukua mwaka 2019 ya kumuua aliyekuwa mpenzi wake kwa jina la Ivy. Akizungumza katika mahakama, aliweza kusema kwamba miaka hizi zote ambazo amekuwepo kwenye jela amekuwa akijutia sana, na anahisi kwamba aliweza kuiumiza familia ya aliyekuwa mpenzi wake. Aliweza kuongezea na kusema kwamba kipindi hiki ambacho amekuwepo kwenye jela, babake mzazi aliweza kuaga dunia na anahuzunika sana kwa sababu hakupata fursa ya kuhudhuria mazishi ya babake mzazi. Ila yote 9-10 aliweza kukubali kwamba yeye ndiye aliweza kumuua mpenzi wake, na aliweza kuchukua maamuzi hayo baada ya kuhisi kwamba alikuwa amesalitiwa katika mapenzi yao. Na hivyo sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ni wazi kwamba Naftali Kinuthia ameweza kukubali kwamba alihusika katika mauaji ya Ivy. Je, unachukuliaje swala hili la Naftali Kinuthia kuweza kujitokeza na kuconfess kwamba aliweza kuhusika katika mauaji ya mpenzi wake?